na semina ya kufungua mwaka ni nini semina ya kufungua mwaka sio semina tu ya kwanza kwa ni ya kwanza ni semina yenye somo kuu la mwaka kwamba mungu anasema nasi nini katika mwaka huu hapa kwa glory kama ilivyokwamba jumapili si jambo la utunzi tu ni jambo la kusikia kutoka kwa mungu na mimi naamini nimesikia kutoka kwa mungu bwana yesu apewe sifa nyingi na uh, ni kusihi sana kwa kuwa hivi ndivyo mungu asemavyo nami, na nami na kwa kweli mungu amesema nami na nina ushuhuda sana katika jambo hili eh, kama tutakavyokuwa tuna tafakari pamoja kuna mambo kwa miaka mingi sana nilikuwa inayaona si, kama eh, veigli, nayaona kwa sio kwa uwazi mungu amenionyesha kwa uwazi kabisa katika maandalizi ya semina hii na namshukuru kwa hiyo najua si kwa sababu yangu lakini kwa ajili ya watu wake unajua biblia inasema kwa habari ya mfalme daudi alipokwisha kuinuliwa e, kutoka kwenye e, makundi kufuata makundi ya kondoo na kuwa mchungaji wa kanisa la israeli yaani taifa la israeli maandiko anasema akafahamu daudi ya kwamba bwana amemwinua kwa ajili ya watu wake israeli sio kwa ajili yake yeye na ndio unajua ndio maana ya uongozi wa kibiblia uongozi ukiona ukiongozi biblia kwenye kibiblia yake si kwamba yeye ni bora kuliko wengine mungu amemwinua mmoja kwa ajili ya kubariki wengi bwana yesu apewe sifa nyingi na naamini mungu amenipa chakula hiki si kwa ajili yangu au kwamba mi ni bora au kama ni smart lakini kwa sababu anataka wewe na mimi tupate kusikia kutoka kwake na yeye hatimaye atatukuzwa bwana yesu apewe sifa nyingi somo letu la mwaka ambayo indo semina yetu nijaribu kufikiri namna gani ya kuifupisha ikanishinda kabisa lakini taito yetu ndefu kidogo lakini utajielewa kabla ya kuisoma hebu tukaombe baba yetu mungu wetu tunakushukuru kwa kuwa wewe hunena wala hunyamazi imekupendeza kuongoza nyayo zetu mwaka huu kwa maneno haya tupekusikia kwa sauti yako kwa makini kila mmoja wetu gusa masikio ya mioyo gusa macho ya mioyo tuweze kuona tupate kusikia yale unayotuonesha na unayotuambia. ongoza miguu yetu salama katika jina la yesu somo letu la mwaka ambalo ndio so, somo letu la semina linaitwa tumeitwa kuyatambua na kuyakubali yaliyo bora kati ya mengine ili tufikie malengo ya uokovu wetu tumeitwa kuyatambua na kuyakubali unaweza ukayatambua usiyakubali unaweza ukashindwa pia kuyatambua lakini tumeitwa kuyatambua na kuyakubali yaliyo bora kila neno pale lina maana yaliyo bora kati ya mengine ili tufikie malengo ya uokovu wetu mungu ametuita tunalo jukumu hili <clears throat> la kutambua la tukisha kutambua kuyakubali yaliyo bora sio yaliyo mema tu sio yaliyo nafuu yaliyo bora neno bora ni neno la mlinganisho Eh, tuna maneno good better and what best sijui kiswahili so tuna, tuna, tuna eh tunayo, tunayo mema yaliyo nafuu zaidi ya mema si ndio alafu yaliyo bora best sasa tumeitwa kuyatambua sio tu yaliyo mema wala yaliyo nafuu bali yaliyo bora na kuyakubali hayo kuenenda nayo tunayokubali kati ya mengine tunajua kati ya haya hapa hii inaweza ikawa ili ni ovu lakini ukiacha haya mabaya au maovu kuna mema lakini pia kuna yaliyo nafuu beta lakini kuna yaliyo bora na tumeitwa kutambua hayo sasa na kuyakubali ambayo ni bora kati ya mengine ili tufikie malengo ya wokovu wetu kwa pando mengine ili tufikie malengo ya wokovu wetu kabisa kwa kiwango kinachotakiwa hii ni lazima na tutaona kwenye maandiko jinsi ilivyo clear kabisa tuna maandiko mengi kidogo tutakayoyatazama maana tumechukua siku nane hatutaki kuwa na haraka tunataka tuelewe vizuri kifungu cha kwanza cha maandiko ni wafilipi sura ya kwanza mstari wa tisa mpaka wa kumi na moja na cha pili ni wakolosai moja mstari wa tisa mpaka wa kumi na cha tatu ni waefeso efeso sura ya tatu mstari wa kumi na nne mpaka wa 20 natumaini anawekwa pale kwa hiyo mnaona vizuri na kifungu cha nne ni wa Thessalonike wa kwanza sura ya tatu mstari wa kumi na mbili mpaka kumi na tatu na vifungu vyote hivi vya maandiko tunavyovitaja vyote ni maombi vyote haya haya yote ni maombi

yametolewa na roho wa mungu ndio mapenzi na makusudi ya mungu kwetu anasema na hii ndio dua yangu kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote mpate kuyakubali yaliyo mema sasa utakuja kuona hapa neno mema limetafsiriwa lime, lime kwa makosa katika wa mfundulizowasunajua agedojielmeandiko kwa lugha gani jamania na unapotafsiri kitu kutoka kwenye lugha moja kwenda nyingine wakati mwingine maana inapotea au inakua ina, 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 ina ina dhaifu kuliko ilivyo eh, wangapi wanajua lugha zao za vizuri kabisa mzee mkaka umesahau <laughs> sasa nikuulize kwenye lugha ya kwenu si kuna maneno yana uzito ambayo ukiambiwa useme kwa kiswahili uwezi tu uzito ule ule sio si ndio? na sisi tuliokuwa kwenye dini zetu huko eh, vijijini tulikuwa kanisani tunakwenda wakati tunaimba nyimbo kwa lugha za kwetu sawa e, sawa na kuna maneno katika zile nyimbo ya, ya lugha za kwetu ambayo huwezi kabisa kuyaimba kwa lugha ya kiswahili iliykaleta maana ile ile na uzito ule ule na ndio maana watumishi wa mungu huwa tunasoma tunachunguliaga kwenye lugha za asili kwa sababu na mahali pengine tunatoka kabisa nje katika kufasiri na moja ya maeneo ili fugu la maandiko hili limekosewa sana katika tafsiri tutaona katika wiki hii moja ya eneo moja ni hii neno kuyakubali mema hata ukisoma tafsiri zingine tu zinakwambia so that you may approve of those things that are excellent yaliyo bora sio ya yaliyo mema ni zaidi inatakiwa zaidi ya yaliyo mema ya mema ni sawa lakini zaidi ya hayo inatakiwa yaliyo nafuu ni sawa lakini ni zaidi ya nafuu beta tunataka yaliyo bora Ebu sema tunataka yaliyo bora e, moja, moja ya, ya values mambo ya msingi tunayopaswa kuwa nayo kanisa kama, mtu moja, kama mshirika kama mtu mmoja ni kuwa na azimio kujielekeza kuchagua yaliyo bora yani ukipewa eh, yaliyo mabaya tumekusha kuaamua hatuyataki hayo tumeshaamua yaliyo dhambi tushakataa kabisa hatuyataki lakini ukipewa yaliyo mema yaliyo nafuu na yaliyo bora unatakiwa chague gani yaliyo bora na anatuambia hapa hatuwezi kuchagua yaliyo bora mpaka pendo letu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote lile neno mpate linaonyesha matokeo ya pendo letu kuzidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu tutazungumza yote hii vizuri kabisa matokeo yake ni kwamba kwa namna hiyo tutaweza kuyakubali Ilu neno pia kukubali limetafsiriwa hapa kwa upungufu neno la kiunani hapa kukubali ni dokimazein tutalizungumza vizuri keshe dokimazein lina maana ya kutest kupima kati ya mambo zaidi ya moja kuki, kuki, kuyajaribu na kuyapima ili hatimaye utambue sasa katika haya ni yapi yaliyo bora dokima zaiini neno ambalo wayunani walikuwa wanalitumia kuwapima madaktari our physicians hyician wakishafundishwa basi wanapewa mtihani wanapewa majaribio ili waonekane kwamba ni bora wanafaa sasa alafu ndio wanatangazwa rasmi kwamba hawa ni physicians, ni madaktari tuko pamoja na hapa anataka kutuambia pendo letu likiwa jingi sana katika hekima na maarifa tunazungumza hii maana yake hekima na maarifa na vifungu vya maandiko tunavyozungumza hapa vinavyotaja hapa vinataja sana mambo haya hekima maarifa ufahamu wa rohoni basi tutakuwa tumejiweka mahali tunapoweza kutest kupima mambo na kujua katika haya lililo bora ni hili na kwa kweli hiyo ndio kukua kiroho unajua kwenye kitabu cha wubrania anatuambia watu wazima chakula cha watu wazima e, chakula kigumu ni cha watu wazima anasema ubrania sura tano pale ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeza kupambanua mema na mabaya ni dokimazaini zime, zimepewa kuweza kuapreciate mambo kama tutakavyojifunza unaweza ukasema kutambua mema na mabaya unaweza ukafikiri ni dhambi na yasiyo dhambi ni zaidi ya pale ni kuweza kuthaminisha mambo hoja nikupe mfano rahisi leo wewe na mimi tunaweza tukawa tunaona thamani ya mambo ambayo wengine hawaoni kabisa si ndio? jamani si ndio? Ndio maana umeokoka kuna watu wanaona thamani wanaona wana wanatambua wanathamini maswala ya rohoni wakati kuna ambao hayo sio kitu kwao hata kidogo sio kitu kwao hata kidogo sasa ile ni uwezesho si kitu cha akili tu za kimwili na haiishii kwenye kutambua kuokoka peke yake kuna zaidi sasa ile hali, ile hali ya kuweza kuweza kut mambo na kufahamu haya ni bora tofauti na mengine kama tutakavyoona Aa, ni ya lazima ili tukuwe kiroho ni ya lazima na kitabu cha wafilipi kinatuonyesha hayo kwa kina mfano mmoja tutaona baadaye tatuzungumza zaidi katika semina hii lakini kutajie tu kwa haraka ili tupate kuelewa maana tunasoma maandiko kwa kuyafafanua kabla ya, ya kufika mbali maana leo tunaweka msingi ukisoma sura ya, ya tatu ya wafilipi usisome sasa hivi wala usiandike utakutana naye huko mbele unakuta paulo analinganisha maisha yaliyokuwa nayo kama farisayo na, hapo, na uzuri wa kumjua kristo yesu bwana na anaona hayo ni kama mavya anaita kabisa hivyo si kitu kama uzuri eh, upitao kiasi wa kumjua kristo yesu bwana wangu ameweza appreciate mambo ya, ya, ya kristo yesu lakini pia ameweza kulinganisha mambo ambayo ameshayapitia baada ya kuokoka na yalio mbele yake anasema haya nayasahau bado kuna yaliyo bora zaidi mbele na chuchumilia anayokuja ile hali ya kuweza appreciate hiyo ni, ni kitu cha muhimu sana lakini pia sura hii ya, ta, ya kwanza anatuambia anavyoona maisha falsafa yake ya maisha anasema kuishi kwangu ni nini ni kristo na kufa si hasara eh, sio tragedy ni faida uwezo wa appreciate mambo haya ndio huu tunaozungumza hapa kwenye wakorinth wa pili sura ya tano anasema nasi tunaona ni afadhali kutokuemwa makat, katika mwili na kukaa pamoja na bwana sasa wewe waambie watu unajua maana ye kutokuemwa katika mwili yake nini kwa lugha rahisi maana yake nini kufa kwa lugha yani ya wazi paulo anasema sisi tunaona ni afadhali kufa kuliko kuishi maana tukifa pamoja na bwana waambie watu wakawaida hicho kitu kama wanaelewa yani waite watu waambie sisi hapa tunaona ni afadhali ni yani, ni faida zaidi kufa kuliko kuwa hai watakuelewa hawawezi kuelewa ili uweze kusema hivyo lazima uweze kupata hiki tunaito dokmazaini uweze kupambanua ni kupambanua ni kuona kwa macho ya rohoni kwa appreciate mambo ya rohoni anatuambia na hii ndio dua yangu yani hivi ndivyo alivyoka niliombea kanisa kwamba pendo lenu kwa jingi sana katika hekima na wafahamu wote ili nini paulo mpate kuyakubali yaliyo yaliyomema ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya kristo ndio matokeo hayo ya kuyatambua na y mema yana lead kwenye hiyo yanaongoza kwenye kuwa na moyo safi kila kitu tutakizungumza hapa sio leo kuja kuchambua maana tunafanya exegesis ya kila andiko kwa kina mioyo safi maana nini bila kosa mpaka kristo, kristo. hali yani sio tu mnakuwa safi lakini wakati huu mkiwa mmejazwa matunda ya haki neno matunda ni eneo lingine ambalo limetafsiriwa kwa makosa ni tunda na maana yake inajulikan kama anavyosema lakini tunda la roho mesh kujiuliza kwa nini aseme matunda ya roho kuna sababu na hapa sio matunda ya haki in, katika kiunani ni tunda la haki tunajifunza maana yake ni nini kwa njia ya kristo yesu na hatimaye ni kwa utukufu na sifa ya mungu mambo yote hayo ni kwa utukufu na sifa ya mungu hili ni andiko letu la kwanza tuione picha hii hii kwenye andiko letu la pili Korinto wa kolosai sura ya kwanza mstari wa tisa na kumi anatuambia kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu ili mjazwe fedha na dhahabu si ndio jamani mjazwe nini maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni unajua yale anayesema pale eh, pendo lenu lizidi kwa jingi sana katika hekima na maarifa The same here. tujazwe maarifa elimu ya mapenzi yake tuyajue mapenzi yake na mapenzi yake e, unayaona katika level zile tatu kabla hatujaenda mbali nikurudishe kwenye warumi sura ya 12 anavyotwambia mstari wa wa pili anasema wala msiifuatishe namna ya dunia hii bali mgeuze kwa kufanya upya nia zenu mpate kujua hakika ni mapenzi ya mungu tujue hakika mapenzi yake ni tuyajue hakika hayo mapenzi yake mpate kujua hakika mapenzi ya mungu yaliyo mema alafu ya kumpendeza alafu na ukamilifu tafsiri moja inasema so that we may know the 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 good will of god, the permissive will of of god god permissive and the perfect will of god mapenzi ya mungu katika levels kuwe mfano kuelewa. israel mapenzi ya mungu makamilifu kwao yalikuwa ni kwamba yeye mungu mwenyewe awe mfalme juu yao na kusu mwanadamu mfalme hivi ndio ilikuwa mpango wa mungu a ndio maana yalikuwa anawainulia waamuzi kupitia kwao awe mfalme katika siku za, za, za samueli ambaye ni nabii na mwamuzi wa mwisho kwa kweli israel wakaomba wapewe nini mfalme lakini je kupewa mfalme ni dhambi nauliza ni dhambi sio dhambi lakini sio mapenzi ya mungu makamilifu kwao kwa hiyo kama sio mapenzi ya mungu makamilifu ni nini ya kwenye levo mbili ni mema lakini pia ni ya ruhusa walipong'ang'ania mungu akawaruhusu wawe na mfalme ni mapenzi ya mungu ya ngazi ya ruhusa kwamba okay, sio dhambi lakini sio kitu nikipendacho kilichobora kwako ila kwa kwakuwa umengang'ania na mapenzi ya mungu ya ruhusa yana matatizo yake unaona ilivyopata matatizo tuko pamoja huwu ni mfano mmoja wa kibiblia e, nabii balaam alipopelekewa ujumbe na kutoka kwa balaki wanamwambia e, wana e, njo unilaanie watu hawa waisraeli mungu alimwambia outright kwamba usiofuatane na watu hawa hayo ndio alikuwa mapenzi ya mungu makamilifu kwamba usiwe na, na neno na mtu mwovu usiwe na partnership na uovu kwa jinsi yoyote kama mbali nayo tuko pamoja lakini alipoendelea kungang'ania akasema ngoja nikaombe mungu alishasema unaenda kumwambia akupe nini tena kipya na ndio mara nyingi wetu, wengi wetu tunaopereti katika mapenzi ya ruhusa na nikwambie uking'ang'ania mambo yale ambayo sio dhambi lakini pia sio so, so mapenzi ya mungu makamilifu kwako ukiangangania utayapata lakini kwa hasara yako Kwa balaamu alipong'ang'ania mungu akamruhusu nenda lakini neno utakalolisema ndilo ntakalowekakenywani mwako ndilo utakalolisema alafu nashanga mungu huyo huyo aliyemwambia nenda anampinga njiani tena anatuma malaika nendasoma ile habari ya balamu vizuri kwa nini hakuwa na furaha na hilo wanawakumbusha vijana wa kiume na wa kike ukitaka mapenzi ya mungu makamilifu kwenye ndoa yako wewe ambayo huna ndoa yatake kwa mungu mwambie mungu naomba yule mume unichaguliaye aliye mapenzi ya mungu makamilifu kwako kwangu nipe mke yule ambaye wewe mungu umenichagulia sio ninayechagua sasa nimesikia watu ah uakisemauei umwambia mrefu futi futta na nusu au mnene na ah, sasa kuna vitu vya kuwa specific sio hivyo kama unataka kununua gari mwambia, nataka gari nyeupe au ya blue that is fine

je kama atakuja mwingine wanaume ni wachache siku hizi kuliko wanawake ukianza kubishana namna ile mungu atakuaachia alafu consequences ndio si dhambi uolewe na yoyote ambaye ameokoka haiwi dhambi mradi ameokoka katika bwana tu hamna shida lakini sio kila mtu ni mapenzi ya mungu makamilifu kwako na mungu ndiye anayejua anayekufaa ni yupi

wala ujui kesho na kesho kutu watakuwaje wewe mungu ndi anayejua sarenda kwa mungu usema mungu wewe ni bwana niongoze the same kwa karia yani fani ya maisha tungekuwa wale watu ambao tumekuwa kiroho tunajua kusikia kwa mungu tusingepata matatizo mengi sana tunayopata ni afadhali uchelewe mahali lakini ufike tuko pamoja wasichana nisikilizeni vizuri afadhali uchelewe mahali lakini ufanye nini ufike anasema mjazwe hataki tupate kwa uchache tujazwe nini maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni kuna mengi ya kuzungumza hapa tutazungumza kwenye semina hii leo tunaweka msingi matokeo ni nini mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa bwana nimerudi kwaekolosahi mkimpendeza kabisa na kuzaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya mungu unaona ile ule mtiridhiko ule wa wafilipi matokeo ya haya ni mwenendo ule unaompendeza kabisa sio nusunusu mkimpendeza kabisa na huko kumpendeza kabisa kumetojwa ndio wajibu wetu ndivyo itupasavyo mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa bwana naomba nikukumbushe kanisa ya kwamba wajibu wetu duniani ni kumpendeza yesu kristo na sio kumpendeza nusunusu -nusu, ni kumpendeza kabisa yeye ndiye bwana wa maisha yetu ndiye mmiliki wa maisha yetu bwana yesu apewe sifa nyingi na huku ndiko kukua kiroho si ndio huku ndiko kukua kiroho waefeso sura ya tatu ndio kukua kiungu kabisa mstari wa kumi na nne mpaka wa ishirini anatuambia anatuonyesha maombi mengine haya anatuambia kwa hiyo nampigia baba magoti ambayo kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa awajalieni kwa kaia utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya roho wake katika utu wa ndani unajua ufahamu wa rohoni maanake ni ufahamu wa, wa roho yako ndio unaopewa nuru anasema kristo akaye mioyoni mwenu eh, kwa imani mkiwa na shina na msingi katika nini pendo lenu lizidi kuwa jingi sana kumbe msingi na shina la mkristo ambako hivi vyote vinatokea ni pendo la mungu mkiwa na shina na msingi katika upendo matokeo ni nini ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina na kujua upendo wa kristo upetao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi na matokeo ya mwisho ni mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa mungu maneno kutimilika unavyoyasoma kwenye nyaraka yake ni kukua mpate mpate kumachua, mpata kumachua kwa, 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 kwa maturity yote atoayo mungu na lengo ni hilo ndilo tunavyoliona kwenye wafilipi ndio tunaoona kwenye wakolosai na hapa anatuambia pendo la mungu kuwa kwa wingi ndani yetu lina uhusiano na maturity na kukua kwetu nje na pendo la mungu hakuna kukua kwa ukweli bwana yesu wapewe sifa nyingi wathesalonike wa kwanza sura ya tatu mstari wa kumi na mbili mpaka 13. na wa kwanza sura ya, ya tatu mstari wa kumi na wa tatu anatuambia bwana na awaongeze na kuwazidisha katika nini upendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote kama vile sisi tulivyo kwenu matokeo mpate kui, apate kuifanya imara mioyo yenu bila lawama katika utakatifu mbele za mungu baba yetu wakati wa kuja kwake bwana wetu yesu pamoja na watakatifu wote unakumbuka unaona jinsi inavyomache na wafilipi na, na, na wa pale eh? pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekimanafahamu na, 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 na maarifa na yote Eh. mpate yaliyo ya mema ili mpate kuwa na mioyo safi bila lawama wakati wa kuja kwake bwana ni principle ile ile nafanya kazi anataka mpaka yesu ajapo atukute mioyo yetu ni safi bila lawama wakati wa kuja kwake na hii ni maturity hii na uhusiano kum... hii maana yake ni kumtengeneza mkristo awe mkristo wa kweli ndugu zangu katika haya yote tunajifunza hivi na hili ndio neno kuu liweke moyoni mwako linakwenda sambamba na heading ya somo letu ili tufikie viwango vya ubora wa maisha tuliyoitiwa neno kuu hilo ili tufikie viwango vya ubora wa maisha tulioitiwa. yatupasa kujifunza kuyachagua yaliyobora na sio mradi yaliyo halali sio mradi tu yako halali au ya ni mema au ni nafuu ili tufikie viwango vya ubora wa maisha tulioitiwa tungeweza kusema pia ili tukue namna ili ile tunavyotakiwa kukua kiroho ili tufikie hivyo viwango vya ubora wa maisha tuliyoitiwa yatupasa kujifunza kuyachagua yaliyo bora nimesisitiza bora maana yangu ni nini hapa na sio mradi yaliyo nini halali biblia ina mengi ya kutufundisha kwa habari ya uchaguzi yako mengi kama nilivyokwisha kupa mfano yaliyo mazuri ni mazuri lakini sio hata kama ni mazuri lakini sio bora tuko pamoja ni mazuri lakini sio bora yako yaliyo bora zaidi ya, ya, ya hayo yako mengi yaliyo halali ni halali si dhambi kama ilivyokuwa kwa, kwa israeli kuwa na mfalme ni halali sio dhambi lakini siyo yote hayo ya halali yafaayo ambayo tunasema haya yanafaa kuchagua wala siyo yote hayo katika hayo yanayojenga yani anayotujenga kutuelekeza kule kwenye kwa, kumachua na kuwa watu wazima kiroho haitoshi tu kwamba jambo ni jema au ni halali haitoshi tu kwamba jambo liwe halali liwe jema ili tulichague yatupasa ili tukue tunahitaji kuyatambua na kuyakubali sio tu yaliyo mema na halali bali yaliyo bora tuko pamoja ndugu zangu unajua paul na nayachuchumilia yaliyo mbele kuchuchumilia kunahitaji ni kujistretch ni kujivuta na kuacha yaliyo bora hapa yaliyomema ya hapa ukafuata mengine kuyaona inahitaji macho inahitaji macho ya rohoni we unafikiri e, haikuhitaji macho ya ziada kwa mtu kama musa ambaye nimwebrania ni, ni yeye kwa kabila lake na utaifa wake na sasa yuko utumwani misri ambako ndugu zake wa ibrania wenzake ni watumwa na ni tabaka la chini kabisa katika watu walio misri na yeye amepata neema ya kuchomolewa kwenye hao watumwa akakulia ikulu ya mfalme wa dunia wakati ule sio mfalme tu wa misri lakini misri ilikuwa ni, ni dola inayotawala inayotawalandioshupa pawa ya dunia wakati huo amepata nafasi ya kuelimika kwa elimu yote ya misri maandiko anasema na tena ni mrithi wa kiti cha farao na kitu natafut kama vyeo yaani mtu ambaye anajulikana kwamba baada ya farao ni yeye jamani hiyo nafasi si ya kushika sana niambie hiyo ya nafasi siya kutamanika sana hiyo tunaona wana watu wanatafuta ubunge udiwani Eh, urahisi kwa gharama kubwa sana musa alikuwa navyo viko mkononi lakini maandiko tutayasomaga tutaesomagauo tunakokwenda Waebrania sura 1 musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti farao akaondoka ikulu akajiunga na waibrania wenzake society na watumwa na watu wasio na elimu watu ambao kwenye social status, kwenye, kwenye viwango vya social status ni, ni wachi wako chini kabisa wako lo akajiassociate nao kitabu cha ubani kinatuambia kwa sababu alihesabu kwamba kushutumiwa kwake kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina zote za misri kuona hayo kuchagua yaliyo bora katika mazingira yake yale ilikuwa rahis nauliza ilikuwa rahisi hapana hata sasa kinachotunyima tusikuwe kiroho ni kushindwa kuchagua yaliyo bora tunapewa vitu viwili hapa kimoja kinaonekana chema alafu macho yetu hayaoni kilicho bora kati ya hivyo jana nilikuta message fulani mahali nikairusha kwenye grupu, grupu la mdugu wa milele angapa ameiona hile ni maandalizi mazuri ya semina hii kuna, ma, kuna mara nyingi tunahitaji kupiga kura kati ya vitu viwili na, na ile ni mifano midogo tu eh kati ya kukaa nyumbani na kuwa na good time na kuja jumatano kanisani kati ya mahitaji yako na mambo na mipango yako na utumishi wako kwa mungu vitu vidogo vidogo vinatuonesha na vitu hivi ni signs za kutokukua nasema mungu anisaidia mimi na wewe paulo alisema hivi kwenye wa wa kwanza sura ya sita na mstari wa kumi mbili akasema mambo ya kutafakari sana haya unajua unaweza kusema mi nataka kuwa kama paulo lakini kutaka kuwa kama paulo maana yake lazima uwe na zile alizokuwa nazo anasema mstari wa kumi na mbili vitu vyote ni halali kwangu lakini si vitu vyote vifaavyo vinaweza kuwa halali lakini havifai vitu vyote ni halali kwangu lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote haruhusu kitu chochote kimmiliki yesu tu ndio bwana wake wa sura ya kumi mstariwa ishna tatu sura ya kumi ya wakorinto ile ile mstari wa ishi na tatu na hapa wakorinto walikuwa wananganganiana wakingang'ania kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu bila kujali mazingira hayo ya kula sadaka vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu kwenye hekalo la sanamu linawaponza ndugu zao walio wadhaifu katika imani wanapotea lakini kwa sababu wanaona hii lakini ni sio dhambi ni kama kule kutembea kutembea kwenye kwenye ukingo na kuitaka kwenye, kutembea kwenye ukingo kama utachagiwa kupita, kupita kwenye ukingo huku katikati huku Minafika, nataka kuwa nataka kuwa ma, kwenye, kwenye safe side lakini kuna wakristo anajiweka mahali pagumu sana eh? binti anaamua kuolewa na mtu hajaokoka anasema lakini anaweza akaokoka huko mbele na sipookoka nimeamia ni, ni kwenye, kwenye mji fulani lakini kanisa letu liko mbali sana lakini kuna, kuna sabato wako hapa jirani jamani sina wao ni nani ngoja niende hapa jirani hapa Nitachukuliana nao jumapili nitakuwa naenda ni kama wao kule kuna watu muona kuna kule kuna, kuna kikundi cha watu waliokuwa kule ndani vitu vyote ni halali lakini vinaweza visikufai. tuko pamoja paulo anasema mstari wa 23 na tatu pale vitu vyote ni halali bali si vitu vyote vifaavyo vitu vyote ni halali bali si vitu vyote vinavyofanya nini vinavyojenga si vitu vyote vijengavyo kwa hiyo wiz wa rumi samani sura ya 14 na na hapa palikuwa na mjadala kati ya vitu ya vyakula na hapa wengine wakisema wengine wanasema nakula mboga lakini nyama ilikuwa ni zile sheria za kiyahudi zile wengine walikuwa hawajakua kiroho kujua kwamba hatuko tena juu Sasa ile hali ya kutokukua kiroho ile inakuwa za wengine na Paulo hivi, 17 mpaka 19 maana ufalme wa mungu si kula kunywa bali ni haki na amani na furaha katika roho mtakatifu kwa kuwa yeye amtumikiaye kristo katika mambo hayo humpendeza mungu tena hukubaliwa na wanadamu basi kama ni hivyo na tufuate mambo ya amani na mambo ya fahayo kwa kufanya nini kwa kujengana kwa lugha ningine anasema lugha ile ile tuyachague yaliyo bora kuna watu wana, wanapiga wana, wana, unakuta wanabishania vitu vya kijinga jinga hivi imeandikwa hey, wapi kwamba kuvuta sigara ni dhambi hey, nionyesha andiko kwani we hujui kwamba sigara ni ulevi kuna watu wengine walikuwa najadili kwenye grup mwingine anasema imeandikwa wapi kwamba ukiwapa watu fedha utapewa imeandikwa ukiwapa vitu yaani anatafuta sababu ya kutokutoa yeye fedha anatafuta sababu ya kumhalalishia kwamba fungu la kumi sio muhimu kutoa sadaka sio muhimu kuwapa watu fedha walio na upungufu imeandikwa wape fedha apa meandika vitu anangang'ania kana kwamba kombe iloandika imesema ni vitu isipokuwa fedha lakini mtu unajua toa namna hii ni kwamba wanatafuta sababu ya kufanya wanayotaka wao yani deep inside, hataki kufanya hilo analoambiwa na mungu kwaiyo anatafuta namna ya uhalali wa kutokufanya tunataka kujielekeza kwenye mapenzi yote ya mungu hata kama hayo mapenzi ya mungu ni miili yetu haipendi ubinadamu wetu autaki tunataka kujielekeza kwenye hayo bwana yesu asifiwe ndio mambo tuliohitiwa hayo yesu alisema alisema eh, hata kabla ija duniani kinabii akasema sadaka na dhabihu kustaka. hizo eh, zitolewazo kwa mujibu wa torati bali mwili uliniwekea tayari nimeandikiwa katika chuo kuyofanya mapenzi yako ku mungu ndiyo furaha yangu tunaweza kusema hivyo hivo kwamba kuyofanya mapenzi yako ku mungu ndio furaha yangu na unajua hatutapata furaha utoshelevu wa kweli kabisa amani ya kweli ya mioyo mahali pengine sipokuwa kumpenda kumpendeza mungu kama hayo mapenzi ya mungu yanamaanisha kuuawa basi ndio yatupasayo kufanya yesu alimtii baba yake kwenye mapenzi yake hata kwenye kuuawa tena mauti ya msalaba hiyo ndio njia tumeitiwa inahitaji bwana Yesu wapewe sifa nyingi kwa hiyo ndugu zangu na hii ndio kauli ka, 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 mbiu yetu ya mwaka tunajielekeza kuchagua yaliyo bora na siyo yaliyo nafuu sema pamoja nami tunachagua yaliyo bora siyo yaliyo nafuu tunachagua yaliyo bora sio yaliyo nafuu ndiko tunakujielekeza tunaweza tukajikuta yako ya nafuu yako beta haya hapa lakini kama kuna lililo bora zaidi hilo ndilo lofungu letu tuko pamoja tunaweza tukakuta mambo mengine ya halali hapa lakini kama hayajengi hayatufanyi kuwa bora zaidi kiroho tutachagua lile ambalo ndilo lanalofanya tue bora zaidi kiroho hata kama kwa nje linaonekana halina maana ndio maana tunasema hata ukipewa kazi kwenye mji fulani lakini ukikuta mazingira yake kwa vyo vyote vile atakurudisha nyuma hiyo kazi haikufai tuko pamoja halo mkumbuke lutu na ibrahimu wakati wafanyakazi wa wafanyakazi lutu na ibrahimu walipogombana wachungaji wa wanyama kwa sababu nchi ilikuwa haiwatoshi kwa sababu ya wingi mifugo yao ibrahimu kama mtu mzima zaidi kiroho unajua mtu mzima kiroho anayetafuta reconciliation hata kwa kunyenyekea ndio principle moja ya, kunye, ya, ya, ya maturity eh? yesu alikuwa anajua yote si ndio jamani yesu ndio hekima ya mungu yesu hakuna kitu ambacho ajui, alikuwa hakuhitaji kushuhudiwa na mtu chochote kuhusu mwanadamu lakini alikaa kuwasikiliza e, aliweza kuwasikiliza akaweza kuwapa sikio lake e, na wao wakajisikia wanaongea naye unajua angekuwa unajua, unajua yesu ni nani hata kumshauri ingekuwa kitu kigumu sana unamshauri una unamwambia nini yeye ambayo ajui

Eh, hujui kuchagua yaliyo bora turudi kwa lutu ibrahimu anamwambia sisi ni ndugu haifai kugombana tafadhali jitenge nami ukienda huku mimi nitaenda huku sio jitenge kwa, kwa uchungu kwa, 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 kwa chuki ah, ili kutoa nafasi awa wachunge mbali na wachunge mbali Tut tujipe nafasi tusigombane Lutu alipopewa hiyo option na alimpa nafasi ya kuchagua kwanza maturity na mtanguliza mtu mwingine bwana yesu apewe sifa nyingi maandiko anasema lutu akainua macho akaona bonde la sodoma na gomora limejaa zuri sana na Biblia anasema kabla bwana hajaharibu miji ya sodoma na gomora ilikuwa kama bustani ya bwana the best place of all akachagua bonde la soari bila kufikiri na a akasoma pale maandiko anasema lakini watu wa sodoma walikuwa wakimtenda mungu dhambi sana hakujiuliza hilo hakujiuliza ninapoenda pale na mke wangu na watoto wangu na wale watu ni waovu kiasi kile hali ya kiroho itakuwaje ye akaangalia tu mazao ma, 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 shamba limekaa vizuri faida nitafanikiwa mambo yatakaa vizuri kachagua kule na kidogo angepotea ksomchatl sura ya pili anasema kwamba lutu anajitesa roho yake kwa kuona na kusikia mambo yaliyofanyika Gomora alafu watoto mabinti zake walichumbiwa na watu wa kule soma vizuri wale malaika walipokuja walimwambia je kuna mtu yoyote wakwenu mwingine hapa kama kwezo na nini akatoka akawaambia vijana waliokua wameposa binti zake na vijana ndio hao wenye tabia hiyo na kwa sababu ibrahimu alikuwa amemwombea akamwokoa lotu lakini hata hivyo akampoteza nani mke wake na alipotoka anatoka na ng'ombe zake na mifugo yake kulikuwa kuna nafasi ya kuswaga mangombe ilibidi aache huko yote akaondoka yeye mwenyewe alipata faida uasara kwa sababu ya kuchagua yaliyo yasiyo bora je ilikuwa dhambi kwenda Sodoma ungiweza kusema ni dhambi kwenda Sodoma no usigiweza kusema ametenda dhambi kwenda sodoma lakini uchaguzi ulio bora kwenda sodoma kuna mambo mengi tunapata hasara nayo si kwa sababu tulichochagua ni dhambi a -a. Ile kwa sababu uchaguzi ule haukuwa nini bora haukuwa bora haukuwa bora tunachagua yaliyo bora siyo yaliyo nafuu sema tena tunachagua yaliyo bora sio ya yaliyo nafuu sasa nitasema sehemu ya kwanza alafu ya pili utaitika wewe nikisema tunachagua yaliyo bora boraitika sio yaliyo nafuu kaulimbiu ya leo ya, ya mwaka itakuwa inaenda mbele na nyuma ni hivyo hivyo hivyo. tu. tu Ndakwenda Tunachagua Tunachagua yaliyo yaliyo bora. Ya bora. Eh sasa tukumbushene mwambia jirani yako mwambie mimi nachagua yaliyo bora sio yaliyo nafuu e, azimia hivyo moyoni mwako mwaka huu kwamba utachagua yaliyo bora katika matatu katika mawili katika mangapi utaangalia ni lipi lifaalo yaliyo bora ni yale yafaayo yale ya, ya kujengayo yale ya athi, athari, athiri roho yako yale yajengayo ya wengine anayesu wapewe sifa nyingi na ndio maana maandiko yanazungumza habari za upendo katika hekima na maarifa maana ni mazingira ni ku... tunapoamua mambo katika msingi wa upendo katika maarifa ya rohoni tukijua kironi, nini kinafanyika hapa hapo si tutafanya maamuzi bora nje na hapo tutakosea sasa mambo makuu anayotutakia anayo mungu kama yalivyo kwenye wafilipi sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 11 muda wetu hautatutosha niyatambulishe tu leo niyatambulishe tu kifupi hapa nyaraka za paulo zinatufundisha mambo ya kuliombea kanisa tu, kuingia kwenye hakuingia kifungu chenyewe eh, maandiko ambayo nimeyasoma vifungu vinne vya maandiko na hivi ni baadhi tu nenda pita katika nyaraka zote utaona jinsi ya kuliombea kanisa nyaraka za paulo zinatufundisha mambo ya kuliombea kanisa kwamba ni yale yenye maana hasa machoni pa mungu tuliombee kanisa yale mambo yenye maana hasa machoni pa nani pa mungu yaongozayo kwenye kulijenga kanisa katika maswala yake ya umilele ukisikia tuko kwenye maombi na nisikilize vizuri maombi ya watu wengi hayajengi hayalengi kwenye mambo haya kabisa maombi ya watu wengi ni mambo ya maisha haya tunazungumza habari za kazi si vibaya ndugu zangu yesu alisema utufundishe kusali utupe mkate wetu wa kila siku sio vibaya hata kidogo lakini inachosema ni kwamba kama maisha yangu na yako ya maombi tukiyajumlisha tukia, tukia, tukia tukifanya samari ya maombi yetu ni nipe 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 tuna matatizo lakini angalia maombi haya unajua kwenye kitabu cha wakorintho wa kwanza sura ya kumi na mstari wa 13 tatu paulo anasema sasa inadumu imani tumaini na nini upendo na haya maombi yako ya kwenye mambo haya tumaini imani upendo ndio mambo ya kuliombea kanisa na kuyatafuta hayo mambo ndiko kule kunakotajwa na yesu kama kuutafuta ufalme wa mungu na haki yake kwenye mithali e, kwenye matayo e, st mstari wa 33 na lile fungu la, la warumi tulilosoma sura ya 14 mstari wa 17 mpaka 19 ufalme wa mungu sio kula wala kunywa kwao kama tunatafuta ufalme wa mungu hatutangulizi kula wala kunywa maana huo sio ufalme wa mungu bali ni furaha haki amani katika roho mtakatifu banasiwapewe sifa nyingi mambo haya ndio tunayoombewa mwamini akistawi kwenye mambo hayo pendo leno lizidi kuwa jingi sana katika hekima na maarifa mjeze maarifa mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu warohoni bwana waongeze katika pendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote kama anavyosoma pale mwe shida na msingi katika upendo tukistawi tuki, tuki kwenye mambo haya haya mambo mengine ya maisha hayatakuwa sio tatizo yatashughulikiwa maana unaweza kasema sasa nisipokuwa mwingi kwenye mambo haya mtayapataje yatakuja bwana yesu apewe sifa nyingi jamani kama mtu anataka maziwa afanye bidii ya kuweka bili ya maziwa au anunue ngombe anunue ngombe sivyo kama mtu anataka mayai anunue bidii ya kununua mayai au afuge kuku afuge kuku ukiutafuta ufalme wa mungu haya yatakuja Bwana Yesu wapewe sifa nyingi na ukiangalia unaona mambo haya anayotutakia anayo mungu haya ayo mambo mungu ambayo anatutakia ndio hasa vigezo vya mafanikio ya kweli kwenye maisha ya mtu wa mungu mafanikio ya kanisa hupimwa kwa mambo haya imani upendo jinsi wanavyoishi kwa taraja taraa kwa, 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 kwa mujibu wa taraja lililo mbele yao mafanikio ya kanisa sio majengo yake sio fedha walizonazo sio wingi wa watu waliomo sio aina ya watu waliomo bahati mbaya sana vigezo vya kanisa leo na ukitaka kusema kwamba kanisa lina maendeleo tunaangalia vitu vya nje sasa sisemi kwamba havina maana vina maana sana lakini hivyo ukiviweka mbele za mungu si kitu unanisikia sio kitu kabisa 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 hata viongozi wengine wanadhani kwamba yeye sio kama kiongozi kama asipoporomosha majengo makubwa na mambo ya ajabu sana hivi ni vitu kwa vipimo vya wanadamu lakini angalia ufunuo sura ya kwanza sura ya pili na ya tatu anakozungumzia mambo kanisa anasema nayajua majengo yako eh? najua na washirika huko kwamba ni washirika wa namna gani wasomi wengi ndiyo anayosemaha nayajua na matendo yako na subira na imani na ya kwamba matendo yako ya mwisho yameuziri yale ya kwanza hayo ndio mambo yesu anayatafuta umeuacha upendo wako wa kwa kwanza hayo ndio mambo anaangalia mambo ambayo ni vigezo ndio vitu vinasimama na sisi mbele za mu. mungu mbele za mungu huwezi kwenda kusema ah, mimi bwana kule kanisani nilijitahidi sana kuhakikisha kwamba kuna nje ni vizuri tunataka kufanya hayo mambo mambojaaihatuko kinyume nayo lakini hayo sio Lakin so, kitu tulijitahidisaunajenga jengo kubwa la gorofa ataliangaliailo kaisa lilikuwaje upendo wake ulikuwaje unyenyekevu wake ulikuwaje subira yake ilikuwaje uvumilivu wake ulikuwaje walipendana vipi wao kwa wao na kwa watu wote mapenzi yao kwa mungu yalikuwaje hayo ndio misingi ndio mambo makuu na haya tukiwa nayo tu wakristo bora nataka nikukumbushe kanisa la kwanza kwa maana ya karne yote ya kwanza alikujengaka jengo hata moja did you know that walikuwa nasari kwenye nyumba za watu je wale viongozi walifeli kwa sababu hiyo watusema wamefeli hawa hawakuletea kanisa maendeleo eti niambie makanisa hayo ambayo hayakuwa na majengo hayakuwa na miundombinu ya kimwili ndio yaliyopindua ulimwengu wa wakati huo walikuwa na mungu na ubora wao ulipimwa na karakta ya kikristo ya yesu, yesu alionekana ndani yao ndio kanisa sio majengo kanisa sio miundombindu kanisa sio fedha hivyo vyote ni vya muhimu lakini sio vigezo havina nafasi yoyote kabisa tukitafuta vile vyenyewe hivyo ndivyo vikachukua nafasi yetu sawasawa sawa. hivi vingine vitashughulikiwa hebufungua pamoja nami kwenye kitabu cha wafalme sura ya tatu na mstari wa nne mpaka wa wafalme wa kwanza na mungu unajua mungu hutupima mioyo na hapa tunamkuta mungu anampima mfalme Suleiman moyo wake alifaulu kipimo hiki sana alikifaulu vizuri kwelihiki kipimo wafalme sura ya tatu mstari wa nne. basi mfalme akaenda gibeoni tumeshafika pale akaenda gibeoni ili atoe dhabihi huko kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu suleiman akatoa sadaka elfu za kuteketezwa juu ya madhabau ile na huko gibeoni bwana akamtokea suleiman katika ndoto ya usiku mungu akamwambia omba utakalo nikupe angalia huo mtiani sasa omba utakalo ni kupe ni kama open check. hivi mungu akikwambia wewe sasa hivi fikiria tu akuambia omba utakalo ni kupe utachagua nini tuwe uwe mkweli tu kwa moyo wako utasema nini hapa ina akika kabisa kunauta atasema mungu usikiliza mi nipe mume tu inatosha wengine aasaa mungue mimi nataka tena yule binti yule ssipe yule ndio nataka Mungu anasema mungu nipe mtaji wa bilioni ishirini nifanye biashara alafu kwenye hizo biashara mungu nitakutumikia tunajua jinsi ya kumdanganya mungu sasa omba utakalo nikupe we unafikiri utamwambia nini aa mstari wa sita sulemani akasema umemfanyia mtumwa wako daudi baba yangu fadhili kuu kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe nawe umemwekea na fadhili hii kubwa maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo na sasa e bwana mungu wangu umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya daudi baba yangu nami ni mtoto mdogo tu sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia na mtumwa wako yuko katikati ya watu wako uliowachagua watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao kwa kuwa ni wengi kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya maana ni nani hukumu kuwahukumu hawa watu wako walio wengi unajua ukiana maneno aliyosema haya anaposema ni pamoyo waadili nipate kupambanua mema na mabaya ni yale yale tunasema kujawa maarifa ya mapenzi yake kuweza kuyachagua yaliyo bora ndio kupambanua haya mema na the nah ni kitu kile kile kwa maneno mengine tu haya mstari wa kumi neno hili likawa jema machoni pa bwana ya kuwa suleiman ameomba neno hili najiuliza maombi yetu tunayoomba bwana anapoyapima kwenye, kwenye, kwenye mizani yake anayaonaje jaribu kufanya utafiti maombi yetu mengi tuombayo yana mlengo huu mungu akamwambia kwa kuwa umeomba neno hili mstari wa kumi na moja mungu akamwambia kwa kuwa umeomba neno hili wala hukujitakia maisha ya siku nyingi wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako wala hukutaka roho za adui zako bali umejitakia akili za kujua kuhukumu basi tazama nimefanya kama ulivyosema tazama nimekupa moyo wa hekima na akili hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe wala badala yako hatainuka mtu kama wewe na mambo yale mrudie nyuma yangu na mambo yale usiyoyaomba nimekupa mali na fahari hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote mambo yale usio, omba nimekupa umeelewa kitu nachozungumza mambo yale usioomba nimekupa unajua ukichagua kilicho bora hiki kilicho nafuu na, na, na kilichochema kiko ndani ya kile kilicho bora tuko pamoja halo vinginevyo kile kisingekuwa bora kama kina upungufu sasa hekima chagua yaliyo bora huu usumbufu wa maisha tunaosumbuka nao tule nini tunywe nini maandiko anasema hivi vitu vitakujilia na kukupata yani wewe na mimi tukitafuta vitu ambavyo ndio vile vyenyewe hasa unakuwa wa thamani kesa ambacho mali zinakutafuta wewe zikupate sio wewe ndio uzitafute uzipate nindasema vizuri ile kumbukumbu sura ya na nane hizi baraka zote zinakujilia na kukufanya nini na kukupata wewe yaani wewe ndio baraka zinakutaka zikupate maana mungu nisikilize ni akiziamuru zitakupata na haziwezi kukimbia lakini usipomchagua mungu usipoenda katika njia zake utakuwa wewe ndio unazikimbiza baraka unazifuata be chasing the blessings lakini mungu tukiwa ndio tunayemtafuta tukiachana tukia, na hivyo na, tuige naangalia na suleiman hakuwa na listi ndefu ya maombi Angeweza kusema mungu nipe moja wa hekima alafu lakini ngoja kwanza lakini pia unisaidie niishi miaka Unaona hapa anasema hukujitakia maisha hata marefu alafu unajua alikuwa alizungukwa na majeshi mataifa wanaopigana nao kila mara hawa watu naomba uwaonyeshe chamtamakuni hawa awa wahiti wa moabu na waamoni na wafilisti watandike wafedheeshwe warudishwe nyuma Aa. nipe moyo wa adili moyo wa hekima nipambanue kati ya mema na mabaya anajua nikifanya hivyo nikiishi katika yaliyo bora haya mengine ni package vinakwenda pamoja bwana yesu wapewe sifa nyingi haya mengine ni sehemu tu yanakuja wala huna haja kujisumbua kujisumbwa nayo tunachagua yaliyo bora boranagonga eh, na, na msumari najua na, <laughs> bado jalikolea tunachagua yaliyo bora sio yaliyo nafuu apply kwenye maombi utasema tunaomba yaliyo bora ndio maombi yetu sio yaliyo nafuu tukichagua katika masuala ya matumizi ya muda tutasema tunatafu, tunatumia muda katika mambo yaliyo bora siyo yaliyo nafuu tukija kwenye masuala ya chochote kile hata tunataka kenda kufanya kazi tunachagua kwa makusudi yaliyo bora siyo yaliyo nafuu narudia tena tunachagua yaliyo bora